ndunje. Hmm? Luku. Hmm? Leo lazima tuwateke kemba 9. Sema ni nikuambia ni kita kupelekaga, eh? Nenda kwa nyumba. Kai! Nini? Mungu wangu. Are you ready? Hindi apartment ulikuwa unanileta babe. Apartment ilikuwa hiyo, nisaidia huko nyumba. Hapana. Tunaona kwa ah, wewe toa uchafu hapa. Hebu toka, hebu toka kando ya huyu jamaa. Hebu toka hapa, toa uchafu bana. Kai! Wewe kila Friday! Eh, Friday! Ah, wewe chorea. Ah, wewe na wewe hapa ndio unanileta babe. Any guys, please, and I can get woman. Safi, see me, Kuonga, kill you. Put them like them and the chairs. See what the fuck? Kaya. Kaya. Come on, I will. Keza wapi angalia kwanza vile kuna kaa. Hata kwa dali ningeenda kwangu. Keza kuna swimo ndani na kuna pia parking ndani. Hey, nyamaza mazeni kwa nini? Hapa kuna parking. Parking kwa nini mimi? Parking iko ndani ya nyumba. Umesikia? Parking sasa iko ndani ya nyumba. Twende tu. Kwani kuna parking inakuanga ndani ya nyumba hizi ndogo ndogo zinakaa hivi? Ah, wewe acha mchezo. Au unajua tu wewe. Mimi nakushuku sana wewe. Acha kuniangalia. Kwanza leo. Kajama kana kaka na afya. Kajama kana penda ma brown skin. Ah, kaya. Kaya. Awe ni sisi ya kaya. Eh? So kaya kona wife. Hapana bado. Ugojua kaya ndiye mwenye hii ball. Kaya please, akitu nipeleke mali ya life. Umekuja the right time. Huyo jamaa ni neighbor wangu na ametusumbua. Huyo jamaa. Nisaidie. Ndio nisaidie huyo jamaa. Huyo jamaa sikushoa na do. Alilipwa jana nilimcheki. Unacheki? Hata shiki simu zangu siku hizi. Ah, goja usistruggle. Sema. Nifuate sawa? Huyu jamaa tunamtandika hata leo. Twende. Tunafuata hivi. Ni mbali. Unajua ile style ya crocodile? Sawa. Just style ya crocodile. Leo rafiki. Style ya crocodile na chameleon ile unakaa. Ni lakini sijui mbona na. Unashuku ni. Sasa paki hiyo gari tumeacha pale nje tutapaa kwa wapi? Mbona umeacha gari nje? Gari napakiki kwa showroom. Showroom. Hey. Nikishaendesha gari napeleka showroom, sawa? Usijali, hata nikuonyeshe keza nikupe, unataka juice gani? Before tuingie, unataka juice gani? Sige kwanza, mimi nitajua nini. Maji baridi ndio ama ile moto? Sawa. Ya kuoga ama unataka maji gani? Ah, leo nakuonyesha. Ala. Ameishi huku? Madam. Warakize. Ni kama mesensi babake. Nani huyo? Jayden. Ni boy. Haya, Jayden tulia baba yako. Pole madam. Pole madam.
Hii mzigo yako ni mzito. Nimeongoza mtoto. Na nani amekwambia uja mali hamia huku? Nimeulizia watu wengi, hata ni Mungu tu umenionyesha. Hata umekuwa karibu sana. Mimi hapa ungempata, hata ungezubabu. Huu kijana atuliagi kwa nyumba. Ungemuona amepita hapa. Na nafanya kazi gani saizi? Huu jamaa kuna mtu anajua kazi anafanyaga. Mimi, sijui. Huu jamaa na shuku ni mwizi. Sasa leo ndio ile siku ya masiki. Ngoja before uingie sana nikufanyie kwanza introduction. Sasa hadi kuingia sasa. Unataka nataka nikupeleke pole pole, eh? Hii mlango unaingia systematically. Kwanza nataka uone keje vile inakaa. Ni baby nyumba yako inafungwa na mara. Ngoja unapanda stairs kwanza. Unapanda. Pep niko hapa. Ai. Babe. Babe, rasta. Hey. Akin rasta. Hey manze. Excuse me. Concentrate. Sikiza kesi, wate kwa nini boma, wewe ni msichana mrembo sana, unasikia? Wewe kisirani ni gani, wewe ni nini na wewe? Baba Jaden, nijuani pe kwanza pesa hangu nini, leona ganyani mebeba mzigo nini? Mimi sikiki kujua mamaze, niwe kazi yako nikufotana na wanawake wengine kwa nisahau mrembo. Kanda ni kujana baru baru, another crisis. Alikuwa nakuja kukua kwa mevahi. Si amekuja kufua. Ati kufua wewe. Mimi nakuja kufua. Acha nikuambie ukweli. Aje kuja kufua. Hawa watu hawa. Hawa walikuwa wanaingia international. Awe bwana. Nimekuja kufua mimi. Wewe manze hata kwa nini? Nimekuja mimi hapa. Mimi nimebeba mzigo na sasa nakuja kufua wewe. Mwambie ni msichana niondoke kwa mzee wangu. Aki wewe. Nasikia umelipo, mimi nataka pesa ya kulea mtoto. Mimi hazina pesa hata kwanza. Wewe baba Jaden wewe. Awe usiite baba Jaden, ni kwani Jaden ni nani? Ndio Jaden hapa. Awe acha hiyo. Wewe shughulikia na hiyo bana wewe. Ah manzee. Hai. Sasa mimi bed ni utanishughulikia. Mimi sikujua nimekuja na bag zangu ndio hizi. Sasa ndo gani manzee? Kwani ndio lazima iko huko? Ni nini sasa? Jaden alafu. Ai. Jai bana. Baba Jaden, wewe unakuja kujifungua hapa si ungeenda maternity? Wewe take responsibility ama niite chini. Wewe mangasaga hizo. Take responsibility bana. Awe achaga hizo. Tupeleke Baba Jaden huko si bana. Sasa wewe mbona umekuja hapa? Ah, hapa ni OC. Muda wewe mtu wako leba na bado unaongea hivi. Hebu kwanza tembea. Wewe mzee na kikikuja hapa. Baba Jaden. Hata ufala. Lakini thanks kwa hiyo mali safi sana. Unasikia? Wewe kwenda wewe. Hata nikufungie mlango muda. Pia tembea. Nitupigia simu tutakuja baby shower. Wewe ameniharibia bana. Baby shower buda tutakam. Hadi ni mbebe. Hey, lakini hey, thanks kwa mali safi. Wewe kwenda huko. Wewe unani alikutuma? Hebu arakisha. Unibebe. Nikubebe aje. Ulikuja kama umebeba au kama unatembea? Si ulikuwa unatembea na huyo rafiki. Sasa sintaka ni wako. Ai wewe mimi sijui JD. Na kwamba mwite JD. Kwanza hebu tembea. Ah, ai wewe bana. Wewe ita taxi bana, wewe uko na pesa ita taxi muda. Wacha wivu. Kwanza nakuja. Wewe kazi yako ni kuleta vitu nyaru wewe. Shikika buda. Baba Jaden.